Kwa niaba ya mkuu wa wilaya Chalinze, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya, amani na utulivu kuweza kuhudhuria bonanza hili la leo. Pili, napenda kuwapongeza viongozi wote wa Msata wakiongezwa na mheshimiwa diwani Cham kwa kuandaa bonanza hili la mpira wa miguu lenye lengo la kuburudisha, kwa kuimarisha afya zetu, kuleta umoja na mshikamano baina yetu. Kipekee kabisa linaleta amani katika kata hii ya Msata. Vile vile niwashukuru kwa kuchangia taulo hizi za kike zipatazo boxi 100 katika shule mbalimbali za sekondari na msingi hapa Msata. Kwa wadau wote waliochangia, hongereni sana na Mungu atawabariki kwa pale mlipotoa. Ndugu washiriki, vile vile napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kuhakikisha wanafunzi wa kike pamoja na watoto wote wanapata elimu bila ya changamoto na kufanikisha malengo yao ya kielimu kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Mungu awabariki sana. Vile vile kwa kipekee kabisa kulishukuru shirika lisilo la kiserikali la Hope for Young Girls linalojishughulisha na masuala ya watoto wa kike katika halmashauri yetu ya Chalinze lenye makao makuu yake Dar es Salaam kwa kubeba jukumu la kuwasaidia watoto wa kike kupata taulo za kike wakiwa mashuleni. Kwenye swala hili napenda niongeze kwamba utoaji wa taulo hizi zitasaidia watoto wa kike kuweza kuhudhuria vipindi darasani bila ya kukosa kutokana na hedhi. Kwa sababu tumeona ni changamoto kubwa watoto wa kike wakiwa kwenye siku zao wanashindwa kuhudhuria vipindi. Kwa hiyo taulo hizi kwa kipekee kabisa zinaenda kutatua changamoto hiyo. Aidha, napenda niwasihi walezi na wazazi wa watoto wa kike kutimiza wajibu wao ipasavyo kuhakikisha watoto wanahudhuria shule bila ya kukosa. Sambamba na hilo, wazazi, walezi na walimu ni wajibu wetu kuwaeleza watoto na kuwaelekeza namna bora ya kutumia taulo hizi kuhakikisha wanalinda afya zao. Vile vile ni jukumu letu kuwaelekeza watoto namna ya kuteketeza taulo hizo ili tuweze kulinda mazingira yetu. Hali kadhalika napenda kusisitiza kwa wananchi wote wakiongezwa na halmashauri kuwahimiza walimu na walezi mashuleni kuhakikisha kuwa wanatenga chumba kwa ajili ya watoto wa kike kuweza kujistiri. Baada ya hayo, nashukuru nimeweza kugawa taulo hizi. Vile vile napenda nitoe salamu kutoka kwa mheshimiwa mbunge wa Chalinze, mimi ni mke wake. Anawashukuru sana wadau wote walioweza kuchangia taulo hizi na kufanikisha bonanza hili. Alitamani kuwepo lakini kutokana na majukumu alionayo ameshindwa kuwa nasi leo. Nawashukuru sana, asanteni sana. Majina yangu mimi naitwa Beata Mchopa. Nimeratibu hili zoezi na bado tutaendelea kuratibu kwa shule zote za msingi na sekondari ambazo zinatuzunguka halmashauri ya Chalinze na baadaye tutafika mkoa wa Pwani wote kwa ujumla. Zoezi endelevu tumeanza hapa Msata kwa ajili ya uzinduzi, lakini tutaendelea kufanya na shule nyingine zote ambazo zinazunguka halmashauri yetu ya Chalinze. Na baadaye tutawafikia na wengine ambao ni wahitaji hata nje ya Chalinze. Kwa hiyo ni zoezi ambalo litakuwa endelevu. Mtoto yoyote wa kike ambaye anahitaji, wengine wataunga mkono kupitia huu uzinduzi ambao tumeufanya. Hii shule zitenge vyumba maalum. Kuwe na vyumba maalum ambavyo mtoto akihisi anapata ile changamoto awe na sehemu ambayo anaweza akaenda kujisili, kujihifadhi, aweze kubadilisha ili unajua asipate ile fedheha na kadhia ya kuonwa na watu wengine, na hiyo itamletea shida kisaikolojia akashindwa kuendelea na masomo yake. Kwa majina anaitwa Salama Kikudo, ni mkurugenzi wa shirika la Hope for Young Girls Tanzania. Leo tumefika hapa katika kata ya Msata katika wilaya ya halmashauri ya Chalinze kwa ajili ya fainali za mpira wa miguu ambazo zimeambatana pamoja na kuchangisha taulo za kike. Sisi kama wadau wa maendeleo tunaamini kwamba taulo za kike zinawasaidia wasichana wasiweze kupitia ukatili, wasiweze kukatisha masomo, kwa sababu kumekuwa na changamoto kubwa sana kwa wasichana kukosa kuhudhuria masomo yao katika siku mbili au siku tatu. Kwa hivyo basi hizi taulo za kike zitawasaidia wao wasiweze kukosa masomo kabisa, waweze kuhudhuria katika vipindi vyao vyote. Na sisi peke yetu pia tulikuwa pamoja na mheshimiwa
mke wa mbunge wa jimbo hili la Chalinze, Mheshimiwa Ridhiwani. Kwa hiyo tunashukuru sana kuweza kuunganika na wadau wengine pia. Na hii kampeni haitoishia hapa, tutaendeleza hata katika kata nyingine kwa sababu sisi pia tunafanya kazi na kata ambayo iko Lugoba, Msoga. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kuwepo hapa na tunaamini mchango wetu utafika na malengo yetu yataweza kutimia. Tumeamua kuanzisha kampeni hii kwa sababu tumeona kuna changamoto kubwa sana. Kwa sababu sisi kama wadau tunatoa elimu ya kujitambua mashuleni. Tunatoa elimu kwa wanafunzi waliopo nje ya shule kujikwamua kiuchumi. Lakini tumeona kuna umuhimu pia kuweza kuwasaidia katika kuondoa hivi vikwazo. Pedi ni kikwazo kikubwa sana kwa mtoto, nadhani kila mtu analifahamu hilo. Tunapokosa pedi mtoto hawezi kwenda shule. Na ukiangalia katika maeneo ya pembezoni watoto wengi sana wanaacha kabisa kwenda shule. Kwa hiyo msukumo uliotupelekea sisi kufika hapo kwa sababu tunataka kuona kila mtoto anahudhuria vipindi vyote bila kukosa. Kwa Celestine Chamsemiono, Mheshimiwa Diwani wa Kata ya Msata, mwenyekiti wa elimu afya na maji halmashauri ya Chalinze. Mimi nipende kuchukua nafasi hii kwanza ya kuwashukuru sana wanamsasa ambao wameleta wazo hili, wanaita Tabasamu la dada, wakaja pale ofisi yetu ya kata kutuambia bana mheshimiwa na viongozi wetu wa kata, sisi tuna wazo la kuanzisha Tabasamu la dada katika kata ya Msata, tuone jinsi gani ya kupambana ili Tabasamu la dada kwa ajili ya kupata taulo kwa ajili ya dada zetu waliokuwa mashuleni. Sisi ni watu tukalichukua tukapeleka kwa mheshimiwa mkurugenzi wetu na mkuu wetu halmashauri ya Chalinze, wakawasiliana na mkuu wa wilaya wakalisapoti kwa namna moja au nyingine, tukaanzisha mashindano ya mpira. Tumeanza mashindano ya mpira, hatima yake kupitia ofisi ya mkurugenzi na mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ameweza kutuletea wafadhili mbalimbali na kuweza kupata maboksi. Malengo yetu sisi maboksi kwa ajili ya haya hizi taulo za kibadaba, malengo yetu ilikuwa ni taulo 100, lakini mpaka hapa tulipofikia tumeweza kupata taulo 66 ambazo hizo wazo letu ni kwenda kupelekea shule zetu na shule za sekondari na shule za msingi. Na hili wazo tumeamua kulipeleka halmashauri ya Chalinze kwa sababu hili wazo limefanyika kwenye kata ya Msata niko kama mheshimiwa diwani. Lakini maana kulipeleka halmashauri ya Chalinze ndio wazo la Chalinze mzima tuweze kufikisha kwenye shule zetu mzima. Kwa kuwa mimi ni mdau wa elimu na mwenyekiti, kwa hiyo tumeamua kulianzisha hapa Msata. Lakini tunashukuru sana ofisi ya mkuu wa wilaya, tunashukuru sana ofisi ya mkurugenzi kwa kutunga mkono. Haya yote mmeyaona ni jitihada kubwa sana za mheshimiwa mbunge, mkuu wetu wa wilaya na mwenyekiti wa halmashauri na mkurugenzi, ndio ambao wameweza kutupambania kupata hizi taulo za watoto wa kike 65. Kwa majina naitwa Matthew Marandu, natokea katika taasisi ya Success Hand Initiative, taasisi ambayo inahusika na masuala ya elimu bora kwa kila Mtanzania. Ukisikia Success Hand ni shirika ambalo sana sana limejikita katika kutoa elimu kwa vijana juu ya umuhimu wa elimu hasa katika mabinti na vijana wa kiume. Kwa siku ya leo tupo katika wilaya ya Chalinze katika jitihada za kuunga mkono ili bonanza, lakini pia katika ugawaji wa taulo za watoto wa kike ili kuweza kuwezesha kwamba hawa mabinti wa kike kuweza kuwa na nafasi ya kuweza kuhudhuria vipindi vya shuleni hasa wakati wanapokuwa katika mzunguko wao wa hedhi. Mabinti wengi wa kike wanashindwa kuhudhuria vipindi vyao wakiwa mashuleni hasa wakati wa siku zao, kitu ambacho kinawafanya kukosa ile elimu ambayo imekusudiwa na serikali. Kwa sisi kama shirika la Success Hand tumeungana mkono na mashirika mengine kuweza kuchangia taulo kwa ajili ya binti wa kike ili hata katika wakati wa mzunguko wa hedhi waweze kuhudhuria vipindi vyao wanapokuwa hapa katika shule zao mbalimbali hasa katika shule ya Msata. Changamoto ambayo tumegundua ni kwamba mabinti wengi wanakuwa hawana uwezo kwa kupata hizi taulo hasa katika mazingira ambayo wanakuwa wakiyaishi. Na unakuta binti wengine pia labda hawana ile access kupata elimu ya kutumia hizi taulo. Kwa hiyo unakuta anapokuwa shuleni ile hali ikimtokea ama wazazi wanapoona katika ile hali inamfanya ajisikie aibu ama kujificha ili aweze kushindwa kujichanganya na wanafunzi wake wengine wote. Kwa hiyo sisi tumeona kwamba ni fursa ambayo tunaweza tukawasaidia hawa binti wa kike kuweza kupata hizi taulo ili kuweza kuhudhuria vipindi hasa walipo katika siku zao. Ndiyo.